Kwa majina naitwa Violet Wanjiko. Mimi natoka mtaa wa Ngeto. I am a single mother, kwa mtoto mmoja. I am 23 years old. Hiyo opportunity ya builder nilisikia kwa muungano Ngeto. Nikaambiwa nene nione mtu mwenye anaandikana. Nikaenda nikaandikwa, tukaambiwa tungoje, tukapigiwa simu. Tukaambiwa tuende huko builder. Tukaenda tukachukuliwa interview. Tukachukuliwa, tukaanza sasa kufanya kazi, tukafanya kazi, tukafika mahali, tukagraduate, tukatoka huko, tukakuja, tukakaa home. Wakatuambia tungoje, tapelekwa placement. Kungoja placement, corona ikakuja. Corona kuingia, tukakaa, kafika mahali, nikaona kuna opportunity nyingine ya kuenda majuu. Nikaenda, nikaanza hizo nini za kuenda majuu, nikafanya, nikaenda interview, nikasoma. Sasa kuna wakati nilipofika, nimeshachukua passport, nimebakisha siku tatu niende, corona ikaingia. Corona kuingia, nikakaa. Vile nilikaa sasa nimekaa hadi saa hii. Kafika mahali watu wa builder akatupigia simu, tukaenda. Wakatuambia sasa wamechukua kazi. Sasa mimi niko nafanya kazi builder. Ile muda nilikuwa nimesoma, 4 months. Skills nilipata ni kujua kutengeneza vitu, kutengeneza randa, kupiga mbao, kutengeneza milango, kutengeneza meza, stools, zote tulikuwa tunatengeneza. Creatives, tutatengeneza vitu smart. Mimi kivyangu imenifaidi, nimejua kutengeneza vitu. Sasa naweza pelekwa mahali, naweza tafuta kazi, nifanye kitu yenye nilijifundisha huko kufanya. Matumaini yangu? Matumaini yangu ni nikikuwa na do, naweza fungua kazi yangu mwenyewe, workshop yangu. Kama niko na do, niandike watu, tufanye nao kazi, wenye najua, na tuendelee, kazi ikuwe kubwa. Sasa hii shughuli nafanya, tuatengeneza stool, meza, viti, zikiwa set alafu, waende wauze. Wakishauza wanaita watu wengine, wabuilda wasichana. Inakuwa sasa ni kazi, wamefungua kazi. Sasa tunakuwa tumeandikwa kazi. Mimi niko nayo, na encourage wasichana, pia waende wajifundishe, waone ile kitu mwanaume anaweza fanya, pia mwanamke anaweza fanya. Wezi lose hope. Ni